Singiza watu. What I know. Kila ambacho najua. When God healed him. Wakati Mungu alimponya. And he is standing before you. Na anasimama mbele zenu. To tell you he healed me. Kuambia kwamba tazama aliniponya. Then in heaven. Kisha mbinguni. God is saying they saw. Mungu anasema waliona. Blessed are you. Mmebarikiwa jinsi gani. If you see, then you know it, the Lord is coming. Ikiwa utaona na ujua kwamba Bwana anakuja. Then you follow the way of the Lord. Na kisha ufuate njia ya Bwana. Are you ready? Je, mko tayari? Because we have to have it a very powerful background from you people. I know now the keyboard is not the former one. The new team, the new set, now you are set. Hallelujah. Hallelujah. Can you give the Terry a microphone here? Yeah, that one now. Hallelujah. As they are preparing, just introduce yourself. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. My name is Wafula Humphrey. Jina lake ni Wafula Humphrey. We were here yesterday. Tulikuwa hapa jana. I am a qualified clinical officer. Yeye ni afisa wa kliniki ambaye amehitimu. Working at St. Mary's Mission Hospital. Ana anafanya kazi katika hospitali ya St. Mary's. Do they know where St. Mary's is? They know very well, Pastor. Wanajua vyema mchungaji. And some of them you have treated. Yes. Na baadhi yao umewatibu. Now you are representing somebody called Kevin Sifuna, I believe. Yes. Unawasilisha mtu ambaye anaitwa Kevin Sifuna. And I see you are carrying a document. What is that? This unabeba nakala. This is a health passport. It's a document that every patient when he comes to any facility. Ni nakala ambayo mgonjwa yeyote akikuja katika hospitali. He must be given this one so that we'll begin my treatment. We'll begin the treatment. Lazima apatiwe hili kwamba tukaanze matibabu. Hii ndio ile tunaita kitabu ya hospitali. And it is written. Imeandikwa. Health passport. Passporti ya afya. St. Mary's Hospital. Hospitali ya St. Mary's. Mumias. Mumias. So, this was your patient. This was our patient. Ndio basi huyo alikuwa mgonjwa wenu. Precious people. Watu wa dhamana. This is somebody who was a cripple. Huyu ni mtu ambaye alikuwa kiwete. If I use wrong terminology, you correct me. Amen. Ikiwa nitatumia neno lisilo sawa utaniambia. This young man standing here was a cripple. Huyu kijana mdogo anayesimama hapa alikuwa kiwete. He was crippled. Alikuwa kiwete. Then attending St. Mary's Hospital. Na akiwa akihudhuria hospitali ya St. Mary's. Na daktari wake yako hapa. Na daktari wake yako hapa. For me, what I know as a policeman. Kwangu mimi jinsi ninavyojua kama afisa wa polisi. Tukipata mgonjwa tunapeleka hospitali. Tukipata ameanguka na gari tunapeleka hospitali. Tunawaachia daktari. Akigonjeka kwa seli tunapeleka kwa daktari. But this time around I speak as a pastor. Lakini wakati huu ninaongea kama mchungaji. Naongea kama mchungaji. One thing I know. Kitu moja ninachojua. He was a cripple. Alikuwa kiwete. Another thing I know. Kitu kingine nakijua. He came to a meeting of the Lord. Alikuja katika mkutano wa Bwana. The third thing I know. Kitu cha tatu nakijua. He came, you know, using crutches. Crutches. Alikuja akitumia mikokoto. In the meeting. Katika mkutano. When healing was decreed. Wakati uponyaji ulitangazwa. He threw away the crutches. Alitupa mbali hizo mikongojo. And he began to walk by himself. Na kaanza kutembea mwenyewe. By the power of the blood of Jesus. Oh yes. Ya Yesu. That is what I know. Hicho ndicho nakijua. But what doctor know I do not know. Lakini kila ambacho daktari.
And number two, na kitu cha pili, when we present evidence, wakati tunaleta thibitisho, evidence in court, thibitisho katika koti, ushahidi kwenye koti, touching the health matters, ambayo inagusia masuala ya afya, before I take the case to court, kabla nipeleke hiyo kesi kwenye koti, I have to take the doctor, lazima nipeleke kwanza kwa daktari, with a P3. Na P3. When we go to court, tunapoenda kwenye koti, a police officer begin to say what happened. Afisa polisi anaanza kusema kila ambacho kilitendeka. Then daktari finishes and concludes. Kisha daktari anamalizia na kutamatisha. Then the case is closed. Na kisha kesi inafungwa. Thank you, doctor. Asante, doctor. Please open that book. Tell the people. Read the history there. Tell the people what happened. Hallelujah. Hallelujah. As I began by introducing myself, I'm here to present a testimony before the Lord. Just to present what is written there. Yes. You know, they want to understand what happened. What is this? According to what is recorded there. Allow me therefore to present this testimony before our Lord God Almighty. The man you're seeing standing here, huyu mwanamume mnayemwona akisimama hapa, is called Kelvin Sifuna. Anaitwa Kelvin Sifuna. He is now 29 years old. Hivi sasa yeye ana miaka 29. Living at Musamba. Akiishi Musamba. I have to give a brief history over the same. Nataka kutoa historia fupi kuhusiana na hiyo. In 2013, katika mwaka 2013, this client came to our facility. Huyu mgonjwa alikuja katika hospitali yetu. On 19 December 2013. Mwaka 2013, December tarehe 19. The history behind his coming to the hospital, historia ambayo inahusiana kuja kwake katika hospitali, was as follows. Ilikuwa jinsi ifuatavyo. He was a bodaboda rider. Alikuwa mwendeshaji bodaboda. Working at Shibale. Akifanya kazi Shibale. By then he had rented his house in Shibale. Wakati huo alikuwa amekodisha nyumba pale Shibale. And when he was carrying his two customers, na alipokuwa amebeba wale customer wake wawili, from Bukas to Greenview. Kutoka Bukas kwenda Greenview. The two customers, wale customer wake wawili, attacked him. Walimshambulia. That was at night. Hiyo ilikuwa usiku. They attacked him. Walimshambulia. And they cut him with a panga. Na akamkata na panga. With some sword also. Na pia na upanga pia. So when he was reviewed in the hospital, hivyo basi alipokuja hospitalini, that is the time he was presented to St. Mary's Mission Hospital Mumias. Hapo ndipo aliletwa kwenye hospitali ya St. Mary's Mission Hospital Mumias. So he was reviewed, hivyo basi alirejelewa, and it was found out, na ilipatikana ya kwamba, that Kelvin Sifuna, ya kwamba Kelvin Sifuna, has severe head injury. Alikuwa na majeraha mabaya ya kichwa. Secondary to assault, being that he was assaulted. Ya kwamba aliteswa. Hallelujah. Hallelujah. So when he was being reviewed, hivyo basi alipokuwa anarejelewa, we could not manage him in St. Mary's Hospital. Hatungeweza kumumudu katika hospitali ya St. Mary. Because of the condition that he was in. Kwa sababu ile hali aliyokuwemo. So we decided to refer this patient to Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret. Hivyo basi tulimwambia kwamba aende katika hospitali ya rufaa ya Moi kule Eldoret. Daktari, you are saying, yes, he carried ropers. He was attacked by robbers. Alishambuliwa na wanyang'anyi. So they attacked him. Yes. Hivyo basi walimvamia. And you are saying he had severe head injury. What does that mean? Severe, in simple word, when you say severe head injury, kwa maneno rahisi, unaposema majeraha mabaya ya kichwa, it means, inamaanisha, I have classified the patient, nimeweza kumweka katika kiwango fulani huyo mgonjwa, a
as follows. In the normal functioning of a man, when he comes with an injury, we always check the three things. We have the verbal function, so we could ask him, maybe call by name. If he responds, we can score that. Then we can check the motor movement, the motor function. So when you check that, we can classify. We score according to how it's supposed to be scored. And then, if the score is less than 8, then automatically we will score that person as having severe head injury. Something that I cannot forget. If you score a person and you find him to be having 3, the total score is 15. So if it is 3 out of 15, at that point, that person is not alive. Is dead. So Dr. Yes. If I've listened to the language you're using, yes. Severe head injury equals to he was unconscious or what? He was unconscious. What was he not able to do then? And I can tell you, this man here, when he was brought, his pupils, we have the pupil of the eye, it was dilated. In normal circumstances, a person with dilated pupils, a person with dilated pupils, in many cases, is almost dying. And when you examine a dead body, Doctor, you are saying, yes. What you are saying is like it's written there. It is here. What you are saying is here. When we examine the person, we always classify with what we call glascoma scan. We always use a scale called glascoma scale. Tunatumia ile kipimo ambacho kinaitwa glascoma scale. For this one here, basi huyu hapa, we scored 5 over 15. Tuliweka alama 5 juu ya 15. He was unconscious. Hakuwa anajielewa. The pupils ile mboni were bilaterally dilated. Ilikuwa imefura. And sluggishly reacting to light. We use a pen torch to examine the pupils. When you light the eye, when you point through the eye, over the eye, in normal circumstances, when there is light, the pupils of a normal person, pastor, will not dilate. It will not dilate. Instead, it will become smaller. But for this one here, it was dilated. Now, doctor, I can stop you somewhere so that you know we understand. The language you're using is so difficult for us. Now, if you say, you describe the pupil of the eye was dilated. Yes. What does it mean? What was the condition anyway? If you can break down for us to understand. In one word, one sentence. Yes. This man here was in
critical condition. Alikuwa katika hali nyeti kabisa. Critical condition. Yes, that is why you are not able to handle that case here. In fact, the only place to manage him was in ICU. Ilikuwa kama mahali pa wagonjwa mahututi. In Eldoret. Which is in Eldoret. Now you send him to Eldoret. Sasa ukamtuma Eldoret. We referred him to Eldoret. Tulimpa rufaa kwenda Eldoret. Moi teaching and referral hospital. In that critical condition. Katika hali mahututi. And remember, nakumbuka, he was bleeding so much. Alikuwa anavuja damu sana. So when we referred to him to Eldoret, they also examined him. Pia walimchunguza. And they said, na wakasema, the ICU is full. ICU mali kwa gonjwa mahututi ilikuwa imejaa. So they could not keep him there. Kwa hivyo wangeweza kumweka pale. So they also referred him. Basi pia kampa rufaa to Real Hospital. Akwenda hospitali ya Real where they received him. Pale walipompokea and admitted him in ICU. Wakamlaza mahali pa gonjwa mahututi. Excuse me please. Niwe radhi tafadhali. That means on arrival. Hiyo maana sasa teaching a referral hospital. Yes. Kwa hospitali ya rufaa ya Moi. They also took an urgent action. Yes. Tendo la dharura to save his life because it was critical. Yes. Kwa maisha yake alikuwa katika hali mahututi. And now, na kisha after treatment in Real Hospital, baada ya matibabu kule Real Hospital, he improved. Yes. Aliweza kupata nafuu kidogo ndio. But again, lakini tena, the only thing he could not do now. Jambo la pekee ambalo angeweza kufanya sasa. Hospital doctor, what did they find? I think they must have taken through the processes. Pale Real waliweza kupata nini mchungaji? Maana wao walipitia mchakato mzima. Yeah, what did they find? Je, walipata nini? In Real Hospital, katika hospitali ya Real, they did a CT scan. Walifanya CT scan. And the result is with him at home. Na majibu yako pamoja naye nyumbani. We wish to have it here. Tunataka tuwe nayo hapa. So that we can mention each and everything they found. Ili kwamba tutaje kila kitu walichopata. But also them there. Lakini pia wao kule, they classified him. Waliweza kumweka katika kiwango as a person with severe head injury. Kama mgonjwa aliye na jeraha baya sana la kichwa. And at that time, facing this in this critical condition, kuzingatia hali hii mahututi, they attended him in ICU. Walimshughulikia mahali pa wagonjwa mahututi. Yes. Ndivyo. Now, daktari, still on back there. Sasa daktari, bado pale. Severe head injury. Jeraha baya sana la kichwa. Those pangas, they even cut the skin. Inamaanisha, when you say severe head injury, unaposema majeraha mabaya ya kichwa. In other words, you're saying, kwa maneno mengine unasema, the brain has been injured. Akili imeweza kupata majeraha. Now, you know, you are saying, basi unasema, they cut the head. Wali yes. Kata kichwa. That means that the panga went through the skull and touched the brain. That's what you are saying. Exactly. Hiyo panga ilienda kupita katika fungu na kugusa ubongo. And in many cases, na katika kesi nyingi, for such patients, kwa mgonjwa kama huyo, you will get them, utawapata, having bleeding even into the brain. Wakiwa na shida kuvuja damu katika ubongo. Now, daktari. Sasa daktari, tell us. Tuambie. If somebody has such a cut that goes through the bones here, the skull, then it touches the brain. Kupita ndani ya fuvu la kichwa na kugusa ubongo, the health condition it can bring to the whole body now. The brain, ubongo, has a major function in the body. Inautenda kazi mkubwa sana mwilini. The brain can control your move. It controls your movements. Now, for this case, now I want you to this person is standing here, the healed of the Lord. He has been cut like this. Yes. The brain has been touched. Yes. Immediately, is there any other change in how the body reactions or what? Je, kuna mabadiliko yote kimwili utenda kazi ama namna gani? As I said earlier, pastor, nilivyosema mwanzoni mchungaji, when he was in an unconscious state, alipokuwa katika hali ya kutojielewa, and there is no movement of any part of the body, na hakuna kusonga kiungo chote cha mwili, it was not easy, haikuwa rahisi, to say, kusema, there is something that has happened. Kuna kitu ambacho kimetendeka. But this is what happened. Lakini kile kilichofanyika. After doing investigations, baada ya kuchunguza, they found that the brain had been injured. Walipata kwamba ubongo ulikuwa umejeruhiwa. And when this man woke up after treatment,
treatment, he had paralysis of the right hand, of the right side. That is what I wanted you to say, you summarize. Yes. That's what I wanted. That means such a person, he must be struck by paralysis. So he was paralyzed. So he was paralyzed. Now talk about paralysis. If somebody is paralyzed, yes, what is he not able to do? And now, this man here, because of the paralysis, he could not walk. He could not stand. He was being carried. That is the point. That's where Jesus is glorified. Yes. Praise the people now. And now, no. Let me lead you. Yes, Pastor. If somebody has been paralyzed, yes. Is there a cure? When there is paralysis, whereby a person is just there, in many cases, katika kesi nyingi, we always advise this patient, ina maana sisi husia mgonjwa huyu, to be put on clinics of physiotherapy, awe katika kliniki ya physiotherapy, so the physio team, kwa hivyo kile kundi cha kufanyisha mazoezi, always try to train the muscles, ina maana wajaribu kufundisha ile misuli, was he putting on those therapy? He was on follow-up, in fact, on physiotherapy. Alikuwa anaweza kufanyishwa mazoezi. Did he change? But I want to assure you, Pastor, did he change? He did not change at all. Did they prescribe anything to him? He was put on medication and put on clinics of physiotherapy without improvement. This man you're seeing here was passing stool when he's just there. Alikuwa anasaidia Yakuba pale pale alipo tu. They are bringing poti. Walikuwa wanaleta poti. To use when he want to pass stool. Akitaka kujisaidia Yakuba. He was just going like a young baby. Alikuwa ni kama mtoto mchanga tu. So daktari, you are telling this people. Kwa hivyo daktari unaambia watu hawa. Even me, I want to understand. Hata mimi nataka nielewe. Yes. Ndivyo. I am a specialist in interrogation. Pia mimi ni mtaalamu katika kuuliza maswali kudadisi. To understand. Yes. Upata kuelewa. You are telling us, unatuambia, if somebody is paralyzed, kama mtu amepooza, he cannot go to the toilet by himself. Hawezi kwenda msalani mwenyewe. He cannot go to the toilet by himself. Hawezi kwenda toilet mwenyewe. That's why somebody could bring the poti. He must be supported. Lazima aegemezwe. Kevin. Ni kweli. Nani alikuwa anakusaidia? Nilikuwa natumia body mama na mwaga. Alikuwa anatumia poti kisha mama na mwaga uchafu huo. Okay, then nataka utueleze vizuri. Sasa wewe huwezi kuinua mguu, huwezi kufanya hivi. Unaniambia wewe mama ndiye alikuwa analeta na kuwekea, anakuinua juu, anakuwekea chini, wakimaliza anakuinua, anakuwekea suruali. Yeye ndiye alikuwa anafanya hiyo. Alikuwa anafanya kazi yote. Wamama mko hapa? Je, wamama mko hapa? How old was he by then? Alikuwa na umri mda. By that time, wakati huo, he was 24 years old. Alikuwa na umri wa miaka 24. He's a Luya. Yeye ni Mluya. And he comes from around here. Anatoka karibu hapa. At 24 years. Umri wa miaka 24. At your mother. Kwamba mamako mzazi. Anakutoa nguo. Anakuweka kwa poti. Anakuosha. Na wewe ni mwanaume. Umefika miaka ya kuoa. Anakuosha. Hata zile nguo za ndani chupi anakuwekea. Let us clap kwa wamama chameni. Tupigie wamama kofi jameni. Wamama. Akina mama. Mungu awabariki sana. Mama ndiye alikuwa anafanya hiyo. Mama ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi. Ni nini ungaliweza kufanya wakati huu? Singekuwa naweza hata kuoga. Mama, let us clap to her. Tumpigie makofi. Njoo mama. Hallelujah. Njoo. Hallelujah. Unasema huyu ni mtoto yako? Unaitwa nani kwanza? Emil Sifuri. Nilikuwa namuosha mimi mwenyewe, nimenunua poti, nikamuwekelea, kama anataka haja kubwa naweka, tena nafanya hivyo
alikuwa na bibi lakini bibi akakatoroka kwa sababu ya hiyo. Sasa mimi ndio ninamuosha nafanya kila kitu. Lakini alikuwa ameoa. Hospitali gani hiyo? Tulianzia Mumias, tukamalizia Eldoret Rufaro. Awezi mama peke yake? Miguu meisha, mkono meisha, mwili ana haina nguvu. Nako chakula alikuwa anakula peke yake? Hapana, nilikuwa namlishia kwa kichiko. Precious people, watu wa thamani, it is good to listen to this story. Ni vyema kusikiliza hadithi hii. It is good before the Lord. Ni vyema mbele za Bwana. At my mother vile niko miaka hii ananitoa nguo na mwili huu kama vile nilikuwa mwaka moja. Kama vile nilikuwa umri wa mwaka moja. May God bless you mama. Hebu Mungu awabariki akina mama. Now you can begin to imagine from there. Sasa unaweza kuanza kuazia tokea pale. Daktari. Yes, please. Talk about the crutches. At what level was he now given the crutches? Nikiwa kwani anaweza kupewa mikongojo. Now after this man here, sasa baada ya mtu huyu hapa, after being refilled severally and the condition was in the way it was, baada ya kuchunguzwa mara kadhaa na hali ilikuwa namna ilivyokuwa, they made him crutches, walimtengenezea mikongojo, which even he was not even using it frequently, ambayo hata hakuwa anaitumia kila mara, because of the weakness he had on the right side. You are saying they gave him the crutches but still he could not use them. Unasema alimpa mikongojo lakini angeweza kuitumia? Yes, because of the weakness of this side, because of the weakness of the right side, because he's paralyzed, kwa sababu alikuwa amepooza. Hivyo ndiyo alikuwa hivyo. Kwetu ni msamba. Matungu, wanajua. Wengine wanajua kwa sababu alikuwa ameishi Shibale. Because tulienda na huyu kwa soko pale kwa stage. Wa mama wengine wasema, "Alelele ni kweli. Ni kweli tunamjua. Alikuwa miguu namna hii." Kwa hivyo. Kwa hivyo. Sasa alipona wapi? Ulipeleka wapi? Kwa mkutano wa Menenga itu. Ulimpeleka mpesa namna gani? Menenga 1. Niko Nakuru. Kutano wa kwanza ulifanyika Menenga Nakuru. Menenga 1. Ndio aliponea huko. Walimbeba tu na crutches. Walimbeba na mikongojo. Alikuwa bado wanamuosha lakini si mimi. Sasa nilikuwa tu mtu akamuosha. Nilifika kwa mkutano wa Bwana. Na pia alisema tu kila mtu leo uponyaji wake uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa ameshika mikongojo amesienya tu hivi. Alikuwa anafanya tu hivi sasa. Alikuwa anashikilia vizuri. Sasa kwa hivyo na pia alisema tu hivyo. Na sasa hiyo mikongojo akasema. Na pia akasema sasa uponyaji wenu umefika. Alisema hivyo. Repeat hivyo. Like that. Hebu rudia hivyo. Rudia hivyo. Sasa uponyaji wako umefika. Alafu ulikuwa ukaona nini? Nikaona tu akarusha tu hiyo mikongojo sasa. Hata yani ya tu safari. Sifuna. Ulifanya namna gani? Nilitupa mikongojo nikaanza kutembea. Baridi. Nisikia baridi inatokea sehemu zote, huku na huku. Nikaanza kutembea sana kitaji. Sai mama anioshi, naoga, naenda kwa choo. Kwanza kila kazi ndogo ndogo na kaa kini kupiga vitu mzito za wazi mkono yoyo. Naambia watu wa Mumias, asante kwa mambo yako kuniokoza
Asante, asante mama kunipeleka Mungu wa dhabihu kuniponya, asante. Ili ni polisi nikirukaruka hivi nikirukaruka hivi kwa sababu Bwana anawainua anawainua. Can you walk around? Tembea kidogo hapa. Natembea peke yake sasa. Na anatembea peke yake sasa. Jehova Mungu wa nabii anainua kiwete. Na sio mmoja. Watu ya Mumias, watu wa Mumias. Daktari ndio huyu, daktari ndio huyu. Once you are paralyzed, mara unakukisa poza, iko dawa. Je, iko dawa? The percentage that recovers after several physiotherapy, asilimia inayopona baada ya kufanya mazoezi mara nyingi zaidi, it goes almost one. Ni yapata asilimia moja tu. In such critical condition, kwa hali nyeti na mbaya zaidi kama hizi, many of them, wengi wao, even they don't go to clinics, hata hawakwendi kazi ya kliniki, they die. Wao hufa. With a glaucoma scale of 5 or 15, na hali hiyo ya alama tatu, with severe head injury, na jeraha baya sana la kichwa, with lost speech, na bila kuhubiri usemi, and then the left side totally paralyzed. Daktari, you are mentioning things. Daktari, I told you I know how to interrogate. Najua namna kuuliza maswali. You are saying, yes, with that condition somebody cannot talk. Na hiyo mtu hawezi zungumza. When you are paralyzed, wakati umepooza, even the speech gets lost. Hata usemi utoweka upotea. So you get most of them. That means you are describing him. Yes, that is how he was. That is how he was. He that is the condition he was in. For God has also done another miracle.